Maisha. Siacha hata leo nipigie kutu sasa bebu wangu simu. Mwambie nimerudi kutoka kwa kazi. Anafaa juu nimerudi kutoka kwa kazi. Anafaa juu nitoka kwa kazi. Hey, hello, babe. No. Hey, nimerudi kutoka kwa kazi. Ndio tunaingia saa hii, ndio naingia tu saa hata nimetoa tu malazi yangu nataka kuanika tu saa hii malazi. Hey. Nataka kuanika tu malazi yangu tu saa hii. Unajua hii mattress yangu hii nataka nianike. No. Hey. Alafu nilikuwa nauliza hivi. Utakuja on Saturday. Nilikuwa nataka kuja on Saturday. At least unibomie hata hii nyumba. Unajua hii nyumba pia inakaa vibaya sana. Eh. Ati? Hapana, nyumba tu hata tu malazi yangu yote pia ni chafu, malazi pia ni chafu. Nataka tu kama unaweza meku kama on Saturday unifulie. Ndio watu unaona hii mattress. Kunguni zilituma ile siku. Ndio nilikuwa tu nimeenda job nitafuta at least 2 dozen zenye naweza baisha hata 2 dawa ya kuua kunguni. Juu kunguni zika hapa mingi sana. Kunguni zika hapa. Ati ninunua mattress nyingine mpya. Hiyo nitabaisha tu ndio niko kwa process but nikipata don nitabaisha tu. Sasa wewe kitu ufanye. Wewe ukuje. Ukuje tu. For now kuna nilikuwa ndio nimemaza tu kuoga. Nimemaza tu kuoga niko na niko tu nime relax na watch TV. Na kupiga niki watch TV. Eh, niko na watch TV saa hii, niko na watch ile nini beki ile patiti ilikuwa ile ya Citizen ile ya jana. Eh, hata kuna hapa tu brother wangu mdogo anataka kuongea na wewe but acha tu mtongea siku nyingine. Eh. Ati madha yuko saa hii niko tu kwa nyumba peke yangu nimekaa na watch TV na brother wangu mdogo. Ukikamu Saturday utaongea na yeye tu mwenyewe usijali. Eh, ni sawa. Haina shida. Haya. Si kidogo tu niko naitwa tu kidogo tu. Kuna job nafaa niende tu saenda kupigia baadaye. Haya. No. No. I don't want peace. I want problems always. God have mercy on the bus. He shot you. No. No. Oh.
No. Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Yaïla! Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Yaïla!